are pink ladies. 明白。明白。Ah, non schiacci, devo mettermi gli aprilis. So? Andala bifo le pana fruits. Angale akanchukulie bananas, kuna watermelon, pineapples, afuliza kama kuna apples. Ah, babe. Kuna tika kula kila kitu, tunenda basha fruits? Babe, sahi neza kula chochote, neza kunywa chochote. I've been waiting for this feeling for so long. So, wacha ni filone yo feeling yako, na kuletea kila kitu unataka. So? So? Thank you. Babe. Si lazima uende na pesa. Okay. Sawa basi. Nye uko na point hapo. Siwezi beba hii pesa yote nikienda kubuy fruits. Exactly. Si ndio? Yeah, wewe nenda kachukulie. Mimi nikungoja hapa. Haya, sawa. Na warakishe. Sawa. No, actually, I was just wondering. Vile pesa ni mwaka. Wewe Olivia ni kuachana hii pesa yote hapa. Utachukua hii pesa uhipe nayo na uende mali toi kupata tena. That is so funny. I'm funny. Come on, why will I do such a thing? You know I love you. Yeah. Okay. So please, nita kanchukulia na warakishe. I promise you I'll be right here. You promise. Babe, sinajua nakupenda. Sasa juu ya vile nakupenda, siwezi taka kitu yote kifanyikie, sawa? Uko serious mimi? Tulia, tulia, chuma chuma. Nataka uko safe. Siku hizi Nairobi kuna wizi. Wanaweza kukuiba. So, take care, babe. Be safe. I'll miss you. All right, okay. Be safe, babe. Yeah,